Ni jambo la huzuni na la kutisha kuona kwamba leo jamaa nyingi zimegawanyana, hawana tena upendo. Sio tu jamaa, lakini hata ukiingia kanisani wanadai eti kwamba wanapendana, lakini ukiangalia kwa undani ni upendo wa nje, sio wa ndani, wanatendeana mabaya. Imefikia hata kwenye nchi zetu, makabila, mataifa imevurugana. Mbona hata wale ambao wamevurugana wanataka wawe na umoja, wanajaribu kuwa na umoja, wanashindwa. Kwa hivi ni nini chanzo cha umoja? Nini kinaweza kutendewa ili kwamba pawepo na umoja? Nakaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2026 kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia, na somo la 4 linazungumzia umoja kupitia unyenyekevu. Somo la leo linazungumzia umoja kupitia unyenyekevu ama chanzo cha umoja. Basi nitakualika kuwa pamoja nami kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4. Tusome mstari wa 3b, inasema badala yake kwa unyenyekevu thamini wengine kuliko ninyi wenyewe, bila kuangalia masilahi yenu wenyewe, bali kila mmoja wenu kwa masilahi ya wengine. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wale viongozi wa kanisa wa dini walikuwa wakiishi wakati wa Yesu, hasa sana wale Wafarisayo, walikuwa wakiweka mkazo wao kwa umoja wa nje, upendo wa nje, sio wa ndani. Kumbuka kisa cha yule mtu ambaye tajiri amekuja kwa Yesu, anasema nimeshika amri zote. Yesu akamwambia basi nenda uuze mali yako na ugawanyie maskini. Ilionekana kwamba huyo tajiri alikuwa na upendo wa juu, hakutaka kuwa na upendo wa ndani. Kwa mshigo wa Paulo sasa, umoja wa kweli katika kanisa haujengwi juu ya mambo ya nje, bali juu ya badiliko ya ndani yanayofanywa na Roho Mtakatifu. Ndio maana hata katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2, Paulo anasisitiza sana umoja kwa kurudilia wazo lile lile kwa njia 4 tofauti. Anaposema kuwa na nia moja, hiyo jambo la kwanza; upendo mmoja mara ya pili; roho mmoja mara ya tatu; na mawazo yanayolingana, hii ni ya 4. Kwa hivyo hii inaonyesha kuwa umoja wa Kikristo ni umoja wa moyo, ni umoja wa nia, umoja wa mtazamo. Ili tufikie umoja kama na huo, hivi hauji kwa kujitokeza tu, kuna jambo la kufanyia kazi. Anatoa Paulo kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4, anapendekeza mambo 3 ili tufikie upendo kama na ule ama umoja. Ni lazima tuwe na unyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo msifanye chochote kwa mashindano au majivuno. Mashindano na majivuno huleta mgawanyiko, lakini unyenyekevu wa moyo huleta umoja uliothabiti. Pili, anapendekeza kuwahesabu wengine kuwa bora kuliko nafsi zetu. Kwa hivi mara unapopenda wewe mwenyewe ndio tu faulu, hapo kunaleta mgawanyiko, lakini ukiwahesabu wengine kuwa bora kuliko wewe, itakufanya mbaki katika umoja. Tatu, ni kujali maslahi ya wengine, si maslahi yetu wenyewe. Tusikwenda vizetu endelee yetu prive, tuangalie hata maslahi ya watu wengine. Kwa mtazamo hii, kwa hivi inahitaji kufa kwa nafsi, ifokuwe la mort du moi, kiburi kife ndani mwangu, ili niweze kuwa mnyenyekevu, niweze kuona kwamba mtu mwingine anafaa hata kuliko mimi mwenyewe. Tukifanya hivyo itatusaidia kabisa, tukimruhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu umoja huu unaelezwa kuwa unaletwa na Roho Mtakatifu kulingana na Waefeso 4:3, na Roho Mtakatifu kutuliza migogoro, kuondoa kutokuelewana na kuongoza waumini kwenye umoja wa imani na wa kumjua mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo kulingana na Waefeso 4:13. Kwa hivyo imani moja na uelewa mmoja wa maandiko unaotokana na kumjua Kristo na mafundisho yake ni msingi wa umoja wa kweli. Je, ni kusudi lako mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ili kwamba upitie hatua hizi uhakikishe ya kwamba kumerudi tena umoja ndani ya familia yako ama ndani ya kanisa ama mahali pote unapoishi? Ikiwa ni kusudi lako, basi kuwa na muda wa kumsikiliza mwingine anapozungumza, sio tu mtaka waelewe kile unachokisema. Kuwa na muda hata ya kumsikiliza mwingine. Tuombe. Asante Yesu kwa unataka tuwe katika umoja, na umetuonyesha chanzo cha umoja inatokana na Roho Mtakatifu ambaye anaweza kutia ndani mwetu unyenyekevu uliokuwa ndani yako. Yesu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tukusikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Na ikiwa utakuwa na swali, mapendekezo kuhusu somo, tuma kwenye namba yetu ya simu ama kwenye comment. Mungu akubariki na kutakia usomi mzuri wa maandiko matakatifu.